I, Dr. Samuel Mwangi Moura, do swear that I shall always and truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Secretary and the Head of Public Service of Nakuru County. Leo katika bunge la Nakuru tumeweza kuwa na discussion na motion imepita ya kumpitisha Dr. Mwaura awe County Secretary. Kazi ya County Secretary ni kuweka records zote za county. Pale kuna mikutano ambapo governor amekutana na CEOs wote, governor amekutana na CECs ama mawaziri, governor amekutana na assembly. Yule mtu ambaye anaweka hizo rekodi zote ni County Secretary. Kwa mfano, county labda imejadili jambo kuhusiana na mvua ambayo inakuja El Nino. Governor akitaka kujua jinsi ya jambo ambalo liliweza kujadiliwa, atamuita County Secretary amuulize, je, katika cabinet tulidiscuss namna gani? Kwa hivyo Mwaura ndiye atatoa hiyo record, awambie governor tulidiscuss 1 2 3, alafu governor atamuita CC wa hiyo department na aweze kumuelezea jambo ambalo limeweza kudiscussiwa. Kwa hivyo County Secretary ni mtu ambaye anastahili kujua county yote, anastahili kujua mambo ambayo inaendelea, ndiye anaweza kumuadvise governor.